يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه صدق الله العظيم نبزان الإسلام تمشكور من يزمونه سبحانه وتعالى كتوافقية كتوزيشة tukakutana pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya Ijumaa tumwombee Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao ayajalie makaburi yao na mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao wenye makero awaondolee makero yao na sisi tulioko hai tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka ndugu zangu Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimpa vitu sita ndani yake Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu kuna vitu sita alimpa ndani ya mwanadamu. Hivyo vitu sita havionekani kwa macho. Lakini kila mmoja katika sisi anavyo hivi vitu sita. Hivi vitu sita ukivitumia vizuri utapanda. Mwenyezi Mungu asema لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم وكفتمنا هذه فيتو سفة فيزوري وتباندا وفيك كتك أحسن تقويم
Na ikiwa vitu hivi sita utavitumia vibaya, hutavitumia vizuri, utashuka mpaka ufikie thumma radadnahu asfala safili. Baadhi ya watu waona laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, wengine waona kwamba ni umri. La, tafsiri ya umri yaweza ukaifasiri, lakini iko mbali ukiziangalia aya namna zilivyo. Na nakumbuka tuliwahi kuzungumza kwa urefu tulipokuwa katika idhaa ya Rahma mwezi wa Ramadhani mwaka jana. Lakini hivi vitu sita ambavyo tutavitaja na tutakizungumza kimoja kwa siku ya leo, lau mwanadamu atavitumia vizuri vitu sita hivi, atapanda mpaka atafikia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Na lau mwanadamu huyu huyu hatajua namna ya kuvitumia au atavitumia vibaya, atashuka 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 mpaka atafika thumma radadnahu asfala safilin. Na akifika asfala safilin, huwa hana tofauti na mbuzi, hana tofauti na ng'ombe, hana tofauti na nyati na mnyama yoyote. Kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu, Mwenyezi Mungu kila mmoja katika sisi, kila mwanadamu, Mwenyezi Mungu amempa kitu kinachoitwa irada. Kila mmoja katika sisi Mwenyezi Mungu amempa kitu kinachoitwa nini? Irada. Irada haionekani, lakini unayo. Irada Kiswahili tutasema ni maamuzi. Kutoka nyumbani kwako uje hapa msikitini ni maamuzi yako, kwa sababu leo hutaki usingelikuja. Kutoka ulikotoka ukaja hapa Salihina ni maamuzi yako, kwa sababu na kuna msikiti mwingine ulikuwa waweza ukaenda. Hii yaitwa irada. Kitu cha pili ambacho Mwenyezi Mungu amemuumba nacho mwanadamu chaitwa fitra. Fitra ni maumbile kwa Kiswahili. Nini maana ya maumbile? Maumbile ni kitu ambacho hakionekani, kiko ndani yako. Kitu hichi ndicho kinachomsukuma mwanadamu afanye kheri. Na ndio Mtume akasema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kila mtoto akizaliwa huzaliwa katika fitra, huzaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Lakini babake na mamake ndio wanaomtia katika Ukristo au Uyahudi au Umajusi. Mwenyewe katika ilmu nafsi wanasema mtoto akizaliwa, ikiwa hakuambiwa kwamba kuna Mungu, akiachwa yeye mwenyewe, yule mtoto kimaumbile atajua kwamba kuna Mungu, kwa sababu fitra. Kwa hivyo kitu cha kwanza mwanadamu ameumbwa na irada, kitu cha pili ameumbwa na nini? Fitra. Kitu cha tatu mwanadamu ameumbwa na akili, na akili haionekani, lakini akili ndio inayomwambia mwanadamu hili ni zuri fanya, na hili ni baya usifanye. Kitu cha nne ambacho Mwenyezi Mungu amemuumba nacho mwanadamu, amemuumba na kitu kinachoitwa moyo. Na nikizungumza moyo, siuzungumzi moyo huu unaopampu damu, la, ni moyo ambao huueleza kuna ugumu. Lakini aghlabia ndicho chombo walichokuwa mitume wakipokea nacho wahyi. Ma kadhaba alfuadi maraa afatumarunahu ala ma yara. Leo utaulizwa, wakati mtume akionana na Jibrili na akiipokea Qurani, wakati mtume alipopandishwa mbinguni, mtume alikuwa akipokea vipi vipi? Ni moyo ambao si huu unaopampu damu, la, ni moyo tofauti. Cha tano ambacho Mwenyezi Mungu amemuumba nacho mwanadamu, amemuumba na alhawa, matamanio. Tukiondoka hapa tutakwenda kula, kula ni matamanio. Tukiondoka hapa mtu atamani kufanya kitu fulani, kufanya kile kitu ni matamanio. Mwenye mke kuna wakati atamtamani mkewe, yale ni alhawa.
kitu cha sita ndugu zangu Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na kitu kinachoitwa adh-dhamir. Dhamiri Kiswahili sijui niseme nini, lakini katika kuieleza kila mmoja katika sisi atajua kwamba ana kitu ndani yake chaitwa adh-dhamir. Hivi ni vitu sita havionekani, na kila mmoja katika sisi anavyo, na tumetangulia kusema ukivielea vizuri utapanda. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, na ukividharau utashuka. Thumma radadnahu asfala safili. Leo ndugu zangu, katika dakika hizi kidogo tulizonazo, katika hivi vitu sita nataka tuzungumze kimoja, nataka tuzungumze dhamiri. Ni nini dhamiri? Na je, dhamiri ya mwanadamu ni wakati gani huwa iko hai, na ni wakati gani dhamiri ya mwanadamu hufa? Watu wanaoishi na dhamiri huwa wakoje, na watu ambao dhamiri zao zimekufa wakoje? Watu ambao ni mambo gani ambayo kila mmoja wetu humtokea, na mambo yale yakimtokea mara nyingi huwa ni dhamiri ndiyo inayomsukuma alifanya jambo kama hilo? Mwisho tutamalizia ndugu zangu, dhamiri ikifa, dhamiri kishakufa, kitu gani hutokea? Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuizungumza dhamiri, kwa sababu ni kitu muhimu sana mwanadamu akijue. Baadhi yetu twaziua dhamiri bila kujua sisi wenyewe, na wakati mwingine mwanadamu yuwaidanganya dhamiri yake akiona ya kwamba yuwaifanyia haki, kumbe yuwaipoteza dhamiri yake. Dhamiri ndugu zangu ni ile hali ambayo mwanadamu humpata wakati mwingine akifanya jambo zuri akaona furaha, na akifanya jambo baya akaona vibaya. Hii Kiarabu huitwa dhamiri. Mathalan, jaalia uliposwali alfajiri leo, umeswali vizuri, umeleta nyuraji zako, ulipotoka nje ukaona mtu mhitaji, mtu maskini, na wewe ulikuwa na shilingi 50 ya ziada ukampa. Siku ile au kipindi kile, wewe mwenyewe moyo wako usikia ni tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu alhamdulillah umekwenda ukaitikia mwito ukamsujudia Mwenyezi Mungu, kisha umeangalia umeona mtu ambaye yahitaji ukamsaidia. Kuna kitu ndani ya moyo wako ukufanya wewe mwenyewe ukasikia raha. Na kinyume chake, angalia kwa mfano, leo umempiga mtu kwa kumuonea au umemdhulumu mtu, ukiondoka utaona katika moyo wako, pamoja na kwamba ushachukua ushaondoka, lakini kuna kitu cha kwambia ndani ya moyo wako, hukufanya vizuri, hukufanya sawa. Yule umempiga lakini umemuonea. Hii ndiyo inayoitwa dhamiri, na ndio maana nikasema ni vitu havionekani kwa macho, lakini ukiviangalia ndani ya kila mmoja katika sisi anavyo. Qur'ani imevitaja vitu vyote hivi, lakini kwa kuwa tuzungumzia dhamiri, tujiulize dhamiri ndani ya Qur'ani imetajwa wapi? Dhamiri ndani ya Qur'ani imetajwa mara nyingi, imetajwa kwa jina la nafsi. Mara nyingi kwenye Qur'ani ukisoma neno nafsi, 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 wanazuoni wa ilmu nafsi wasema hiyo ndiyo dhamiri, wanazuoni wengine wasema hiyo ndiyo ujidani. Dhamiri ndiyo ujidani na ujidani ndiyo dhamiri. Na ndio utasoma aya Mwenyezi Mungu asema, bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu biyaumi lqiyama wala uqsimu binafsi llawama. Mwenyezi Mungu asema la uqsimu, na apa la ni zaida, la ni zaida, huwezi ukasema la uqsimu siapi la, kwa sababu kilichoko hapa chathibitishwa, hakipingwi. Sasa tukisema la uqsimu siapi, itakuwa kilichoko tumekipinga, wakati sio makusudio ya aya. Ingawaje, ingawaje baadhi ya wanazuoni wa lugha wasema la si zaida ni nafia, lakini ni nafiatun litaukidi, ni nafia kwa ajili ya kukokoteza.
lakini tushike tafsiri ambayo ni maarufu, la uqsimu biyawmil qiyama, na apa na siku ya kiyama, wala uqsimu bin nafsi allawama, na naapa na nafsi yenye kulaumu sana. Ni nafsi gani? Ni ule wakati unapofanya jambo zuri ukaiona nafsi yako ya kupongeza, na ule wakati unapofanya jambo baya ukaikuta nafsi yako ya kusuta, ukaikuta nafsi yako ya kulaumu, ambayo tumesema hiyo ndio nini? Ndio dhamiri, dhamiri yako ya kusuta kwa yale ambayo kwamba umeyafanya. Na kila mmoja katika sisi anayo. Na bali ukisoma kwenye Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu alipoigawanya dhamiri ameigawanya mara tatu. Yule alipoigawanya nafsi, ambao tunasema nafsi ndio dhamiri, Mwenyezi Mungu aliigawanya akasema kuna an-nafsu al-mutma'inna, kuna dhamiri nyingine zimetulia. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Kuna nafsi au kuna dhamiri ambazo hukuamrisha kufanya maovu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su', na kuna nafsi au kuna dhamiri inayomlaumu mwenyewe. Mwenyezi Mungu ni hii aliyotaja, ya ayyat la uqsimu biyawm al-qiyama wala uqsimu bin-nafsi al-lawwama. Ndugu zangu, kila mmoja katika sisi, kila mmoja katika sisi akitaka kulifanya jambo ili ajue ni nzuri au ni baya, aiulize dhamiri yake. Iulize dhamiri yako. Dhamiri ivile lenye itakavyokwambia, aghlabia huwa yakwambia ukweli. Yule sahaba mmoja aitwa Wabis alikuja kwa bwana Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, akhbirni anil birri wal ithmi, nieleze wema ni upi na madhambi ni yapi. Mtume akamshika nguo akawa yule msukasuka, akamwambia Wabis, istafti qalbaka, wewe mwenyewe uulize wewe moyo wako. Wanazuoni katika kueleza wasema Mtume amwambia Wabis, iulize dhamiri yako. Kisha Mtume akamwambia albirru matma'annat ilayhi nafsu, jambo zuri, jambo la thawabu, jambo jema ni lile ambalo kwamba dhamiri yako wewe mwenyewe imetulia. Yani wewe mwenyewe walifanya jambo na dhamiri yako waiona imetulia, huna wasiwasi. Yani wafanya jambo, huna mushkili, watu wakikuona watembea na mke wako, huna wasiwasi, watu wakikuona wasikuone. Kwa sababu gani? Nafsi yako imetulia, dhamiri yako imetulia. Kisha Mtume akamwambia wal ithmu ma haka fi nafsika wa taraddada fi sadri, jambo la madhambi ni lile ambalo ukitaka kulifanya ni mpaka uangalie huku na huku, kuna mtu ambaye unaliona? Hakuna. Ni lile ambalo kwamba wewe mwenyewe huwa una wasiwasi katika moyo wako. Mtume akamwambia wa in aftaka nnasu wa aftauka, hata watu wakikupa fatwa, hata ukienda kwa shekhe ukimwambia jambo fulani akikwambia alifanye, ukiona dhamiri yako yakwambia usifanye, basi ujue inayoshikwa zaidi ni dhamiri yako, kwa sababu tabia ya dhamiri kama haija kufa humuongoza mwanadamu katika mambo mazuri. Tabia ya dhamiri ikifa humuongoza mwanadamu katika mambo mabaya, bali wakati mwingine yale mabaya huyageuza yakaonekana mazuri, kama tutakayopiga mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maneno aliyomwambia Wabiswa, alimwambia dhamiri yako ya kutuma vipi. Dhamiri ikikutuma kwamba ni wasiwasi, wacha, na dhamiri ikikutuma ya kwamba ni vizuri, fanya. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi ana hiyo inaitwa mahkamatu dhamir, kila mmoja ana koti. Na hapa ndugu zangu, kuna maajabu. Koti ni tatu. Koti ni tatu. Koti moja waweza ukaweka apili, koti mbili hazina apili, lakini katika hizi mbili ile moja ambayo haina apili ni ya kukuonya, ile moja haina apili na hakuna kuonywa, ni judgment, ni hukumu tu.
Naziona hizi koti zetu hizi. Hizi hizo koti sampuli ya kwanza. Ni dhulma tupu iliyoko ndani. Waweza ukaiba na ukaweka wakili anayejua kujieleza vizuri akakutetea ukaonekana hukuiba. Sio yafanyikayo ndugu zangu. Waweza ukaoa na ukaweka wakili akakutetea ukaonekana hukuua. Koti hizi hatuna habari nazo, ni koti za duniani. Waweza ukashoropoka, waweza ukaokoka katika hizi koti. Lakini kuna koti sampuli ya pili ambayo ni hii dhamiri yako. Hii dhamiri yako ni koti. Ule wakati umefanya jambo na dhamiri yako yakwambia hukufanya vizuri, basi usitafute wakili wakutaka kutetea wakati ule, jua ya kwamba umefanya makosa na urudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dhamiri yako ni koti ambayo ya kuonya, ya kutahadharisha. Koti ya tatu ni siku ya kiyama. Koti ya siku ya kiyama hakuna kuonywa. Koti ya siku ya kiyama ni hukumu peke yake. Kwa nini ni hukumu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu atakwambia, nilikupa koti ndogo ndani yako wewe mwenyewe, koti ndogo, na ile koti ilikukanya, ile koti ilikukataza, ile koti ilikuwa ikikwambia lakini ukaidharau. Sasa kwenye hii koti kubwa ambayo nimekuja hakuna kukanywa. Kilichoko nini? Ni hukumu ala tu, ni hukumu moja kwa moja. Ndugu zangu, hivyo ndivyo mambo namna yanavyokwenda. Na ili ndugu zangu nipige mifano tuielewe vizuri hii dhamiri ya mwanadamu, na hii ambayo kwamba tuizungumzia kwamba ni koti ndogo, ni wangapi leo hufikia daraja, ni wangapi leo hufanya mambo kisha mambo yale yakawarudia wao wenyewe wakajilaumu mpaka ukamwona mtu yenda kujinyonga. Kuna watu leo ndugu zangu hujinyonga, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu kuna mambo ameyafanya, ile dhamiri yake ikawa ya msuta, ile dhamiri yake ikawa ya mlaumu, ikamlaumu, akafikia mahali kwa sababu hakupata mtu mwenye kumshauri, kwa sababu yale mambo amekiti nayo ndani yake yeye mwenyewe, akaona suluhisho ni mimi niende nikajiue. Hata ukisoma katika takariri za Kiamerika, baada ya hivi vita ambavyo vilitokea hapa nyuma, vita vya Afghanistan, vita vya Iraq, na vita vilipigana majuzi, ni watu tunafahamu zetu, tulikuwa tukiviangalia kwenye vyombo vya habari, majeshi ya Kiamerika walioivamia Afghanistan na walioivamia Iraq wakaua maelfu ya watu kwa sababu ya kuondosha uongozi waweke uongozi wao. Leo ukisoma katika takariri katika mitandao ya kijamii, takriban wanajeshi 6,256 walijinyonga baada ya kurudi kwao nchini, na mishahara mizuri wamepewa, lakini walijinyonga. Sasa ikawa serikali yatafuta kwa nini hawa wamejinyonga, kukatafuta kikaonekana sababu ya wao kujinyonga ni kwamba kule walipokwenda wameona majizara, wameua watu kimakosa. Sasa watu baada ya vita wamerudi, imekuwa ile nafsi mtu ya msuta, imekuwa ile dhamiri yake ya mlaumu. Kila akiangalia watoto waliouliwa hawana makosa, akiangalia wanawake waliouliwa hawana makosa, akiangalia wazee ambao wengine yeye ndiye aliyewaua. Mtu ajiuliza, nilimua ule mtoto ambaye yosonda dhambi lake nini? Nilimua ule mwanamke mjamzito dhambi lake nini? Nilimua mzee hata hakushika silaha dhambi lake nini? Ikawa zile nafsi zao na dhamiri za wasuta, mpaka serikali ikitahamake, wanajeshi 6,256 wamejinyonga, wamejiua. Sasa wakabidi wawekewe washauri na watu wa kuwarejesha katika hali yao ya kawaida. Ni kipi kilichowapelekea? Ni kwa sababu ya dhamiri. Dhamiri ndugu zangu haidanganyi, dhamiri yako haikudanganyi. Siku walifanya jambo, ikiwa dhamiri yako yakwambia ni jambo baya, wallahi haikudanganyi, huwa dhamiri yakwambia ukweli.
lakini ukishikilia kwamba ninalolifanya ni sawa, huwa wajua ile dhamiri yako wewe mwenyewe, ile dhamiri yako wewe mwenyewe waitoa roho. Kisha baadaye dhamiri yako ikifa, sasa utaona natija ya kufa dhamiri. Wakati mwingine ndugu zangu, ukisoma utaona mifano ya watu ambao wakati wa mtumi mambo waliyofanya, waweza ukajiuliza kwa nini wamefanya hivi. Kumbe watu wale wamesukumwa na dhamiri. Angalia hii mifano. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi na masahaba, amekuja mwanamke katika hadithi inajulikana maarufu al-Ghamidiyya. Amekuja kwa mtume wa mtume, ya Rasulullah, mimi nimezini, nimekuja nataka kutahirishwa. Mwaja kutahirishwa, yani nataka nipigwe mawe mpaka nife. Ndio kutahirishwa huko, sikwamba labda nikupewa maji aoge na sabuni mtume amwambia mtume, mimi nimezini na nimekuja nataka kutahirishwa. Na kwa bahati mbaya, ya Rasulullah, katika kuzini kwangu mimi nina mimba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akawa hashughuliki yazungumza na watu wengine. Yule mwanamke akamwambia tena mtume, ya Rasulullah, mimi nimezini na hivi tunavyozungumza nina ujauzito, nimejileta kwako unitahirishe, unipige mawe mpaka nife. Mtume akawa yazungumza na watu wengine, yule bibi akamwelekea tena mtume mpaka zikatimia mara nne. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam akamwambia yule mwanamke, wewe una akili? Yule mwanamke akamwambia mtume, la. Mtume na mimi nina akili, sina wazimu. Mtume akamwambia, basi nenda ukailee mimba, mimba huwa miezi tisa, nenda ukailee mimba mpaka uzae, na masala ya kuzaa na miezi sita. Mtasia akasema pengine labda mimba amelea miezi sita, la. Tukio la kwanza la mwanamke kuzaa kwa miezi sita limetokea wakati wa khilafa Sayyidina Uthman. Ukisoma katika kutubu tashri'i utaona mpaka mtume amekufa, tukio la mwanamke kuzaa kwa miezi sita lilikuwa halijulikani. Sayyidina Abubakar ametawali, tukio la mwanamke kuzaa kwa miezi sita halijulikani. Sayyidina Umar alipotawali ndiyo mwanamke wa kwanza akazaa kwa miezi sita. Sayyidina Uthman akataka kumpiga hadi, Sayyidina Ali ndio akaja akatoa nasu kwenye Qur'ani kwamba mwanamke aweza kuzaa kwa miezi sita. Akamsomea ile aya ya wasawna al-insana mpaka wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, kisha akamfanyia hisabu miezi 30 ni namna gani ile mwezi mgawanyika, mpaka akamthibitishia kuwa mwanamke akalu lhamli 6 ashhur. Kwa hivyo wakati wa mtume, mtume akimwambia huyu mwanamke, nenda ukaelee mimba, maana yake alikwenda akaelea miezi 9. Miezi 9 hii ambayo mwanamke ameilea mimba, leo angelikuja kwa mtume akamwambia ni urongo, siku zini, mtume angelimwachili. Baada ya kuzaa akaja mbele ya mtume na mtoto mdogo amembeba, akamwambia mtume, ya Rasulullah, mimba nishailea na nishazaa mtoto huyu hapa. Mtume Muhammad akamwambia, nenda ukamsongeshe huyu mtoto. Muda gani usongeshwa? Ni miaka miwili. Yule mwanamke akambeba mtoto akaenda nyumbani akamsongesha miaka miwili. Katika hii miaka miwili, lau angelikuja kwa mtume akamwambia ni urongo, asingelipiga mawe. Lakini angalia dhamiri yake ilivyokuwa ikimlaumu kwa kufanya uzinifu. Baada ya miaka miwili akaja na mtoto, amemshika mkono mpaka mbele ya mtume, na mtoto ana kipande cha mkate. Akamwambia mtume, ya Rasulullah, mtoto ni huyu, ashakuwa yuwala mwenyewe vyakula vyake, waona hata ameshika mkate. Mtume akamwambia maswahaba, nendeni mkampige mawe mpaka afe. Maswahaba wakenda, yule mwanamke akafunga nguo vizuri kwa namna ambayo hata akipiga mawe zile nguo hazitompanda, kwa sababu kifo ni uchungu. Akapigwa mawe, wakati roho yatoka yule mwanamke katika kutaataa,
Sayyiduna Khalid akimpiga jiwe damu ikamrukia kwenye nguo zake. Sayyiduna Khalid akaanza kulaumu, mwanamke mchafu, damu chafu imeingia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Khalid, laqad tabat taubatan law qusimat ala 70 min ahli almadina lawasi'atuhum, ametubia toba leo kutachukuliwa watu 70 ambao kazi yao ni kufanya madhambi tu hapa Madina, wagawanyiwe kila mmoja ile toba ya huyu mwanamke, wote 70 wangeingia peponi. Swali ndugu zangu, ni kipi kilichomfanya huyu mwanamke ajipeleke kwa mtume akapigwa mawe mpaka afu? Dhamiri. Nimetangulia kusema dhamiri ikiwa hai, ukifanya jambo baya wewe mwenyewe utajilaumu, wewe mwenyewe utajisuta, wewe mwenyewe utaona kwamba mimi nimefanya baya. Mwangalie Maiz ibn Malik wakati wa mtume, na yeye alikuja kwa mtume kwamba nimezini ya Rasulullah. Vile vile mtume akawa angalia kando mpaka akathibitisha mara nne. Mtume kawa mwambia Maiz, amwambia la'allaka kabbalta. Angalia mtume anataka kumwepusha na yale mambo. Mtume amwambia pengine ulimgusa ule mtoto wa kike ukafikiria kwamba kugusa ni kuzini. Maiz akamwambia la, nimezini. Mtume akamwambia la'allaka nadharta, za kuwa umwangalia tu vile dhana yako ukaona kuangalia ndio nini, ndio kuzini. Maiz akamwambia mtume la, nimezini. Mtume akamwambia la'allaka ghamazta, pengine ulimfungia jicho ukaona kwamba kufunga jicho ni nini, ni kuzini. Maiz akamwambia mtume la, zanaitu, mimi nimezini. Mtume akamuuliza maswali yale yale, abika jununi, una wazimu? Akamwambia mtume la, mimi sina wazimu. Mtume akawaamrisha masahaba wakenda wakampiga mawe mpaka akafa. Ni nini kinachowasukuma? Dhamiri. Ikiwa leo mimi au wewe twazini, na baada ya kuzini twajifakhiri, ni kwa sababu dhamiri zimekufa. Ikiwa leo twazini na hakuna hata lawama, yani wazini leo, wazini kesho, wazini kesho kutwa, au pengine ukipumzika umpumzika wiki moja, wiki ya pili umezini, au pengine uzini kisha baada ya kuzini ukaketi na watu wawasifia, fulani ni mbati bana, nimemtia mkononi bana, wawasifia watu namna ulivyofanya uzinifu, wewe waona kwamba uko sawa? La, ni dhamiri yako imekufa. Yani ile la uksimu biyaumi lqiyama wala uksimu binafsi lawama, kwako hakuna ile annafsu lawama, hakuna kwako. Na ndiyo maana wayafanya madhambi, na badala ya kurudi nyuma waendelea kuyafanya madhambi kama yale. Na ndiyo hali ndugu zangu tunaoishi wengi hivi sasa. Hivi sasa ndugu zangu, kwa bahati mbaya dhamiri zetu zakaribia kwamba zimekufa, kwa sababu twayafanya madhambi na baada ya kuyafanya hakuna kujilaumu, watu waendelea. Wakati mwingine ndugu zangu, ukisoma katika vitabu kuna kitu wanakiita adhabu dhamir. Wakati mwingine dhamiri yako huja ikakuadhibu wewe mwenyewe, yaani kabla hujapigwa mbati, kabla hujapigwa mawe, wakati mwingine ile dhamiri yako wewe mwenyewe huja ikakuadhibu. Na kwa bahati mbaya ikikuadhibu dhamiri, ni yale niliyoyasema, waweza ukajinyonga au waweza ukafa. Na hapa nitawapigia mifano ndugu zangu, mifano ya watu ambao adhabu zao, dhamiri zao zimewaadhibu wenyewe. Mfano wa kwanza ni Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf ni mtawali au ni amiri, alikuweko wakati wa khalifa Abdul Malik ibn Marwan. Huyu ni mtu Mwenyezi Mungu alimjalia ana utisho, yuogopewa, kwa sababu haogopi kumwaga damu. Yani kukuua kwake yeye ilikuwa ni kazi ndogo, bali wengine katika vitabu wasema ilikuwa asubuhi mpaka jioni, kama hajaona mtu ameuliwa mbele ya macho yake, yeye siku ile huwa hakushinda vizuri. Baadhi ya mughalati wanavyozungumza wenyewe, aliua watu wengi, lakini mtu wa mwisho aliyemuua ni Said ibn Jubair. Said ibn Jubair ni mwanafunzi wa Ibn Abbas,
na ni mmoja katika tabiina waliokuwa ni wanazuoni wanaotegemewa, akatuma akashikwa kwa sababu Said ibn Jubair alipoa hutuba akamshambulia Hajjaj kwamba anayofanya si sawa, akatumana akashikwa Said ibn Jubair akaletwa mbele ya Hajjaj. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akawa yuamlaumu, akawa amuuliza wewe unaogopi? Akamwambia namuogopa Mwenyezi Mungu peke yake, na lao ningelikuona wewe bastahiki kuogopewa, basi ningelikuabudu kama ninavyomwabudu Mungu. Hajjaj ikawa amuuliza jina lako nani? Akamwambia jina langu ni Said ibn Jubair. Said ni mtu mwema, Jubair ni kitu kilichoungwaungwa. Akamwambia kuanzia leo jina lako nalibadilisha, tutakuita Shaqiy ibn Kusair, ni mwovu aliyevunjwa vunjwa. Said ibn Jubair akamwambia babangu na mamangu walioniita Said ibn Jubair wajua zaidi kwa nini waliniita hivyo, kwa hivyo hilo lako keti nalo. Akamwambia nitakuua. Said ibn Jubair akainua mikono akasema, ya Rabbi, jaalia mimi niwe ndiye mtu wa mwisho kuniua, baada ya mimi asiwe mtu mwingine. Akawaambia watu wake muueni, akaambia watu wake muueni. Said ibn Jubair akawaambia, naomba wakati wa kunichinja mnielekeze kibla. Akamwambia, la, hatuwezi kuelekeza kibla, mwelekezeni upande mwingine. Said ibn Jubair akamwambia, fa ainama tuwallu fa thamma wajhullah, akaelekezwa upande mwingine akachinjwa kama kuku, mbuzi, ng'ombe wanavyochinjwa. Angalia adhabu dhamir. Wajua kati ya Said ibn Jubair kuuliwa na Hajjaj kufa ni siku ngapi? Ni siku 15 kamili, haikuzidi haikupungua. Kwa nini? Kwa sababu Hajjaj baada ya kumuua Said ibn Jubair dhamiri yake ilianza kumuadhibu. Akilala akawa iwashtuka pia kelele, Said ibn Jubair, Said ibn Jubair. Watu wakimuuliza una nini, asema nimeona Said alinifuata, nimeona Said ameshikia kinga cha moto aenda kunichoma nacho. Akawa hapati usingizi, aweza kuwa iwatembea, mara ameshtuka, umeshtuka nini? Asema nimeona kama Said ibn Jubair yuko mbele yangu. Ikawa ni ugonjwa umemwingia, ile dhamiri ikamwadhibu akafa. Adhabu dhamiri, dhamiri haidanganyi, ndugu zangu Waislamu. Sisi dhamiri zetu tunaziua. Ule mfano wa kwanza. Angalia mfano wa pili ambao umo katika mitandao ya kijamii. Yule daktari mmoja anayejieleza yeye mwenyewe, leo sikupata washauri angelijiua, maanake asema nilifikia mahali nikakaribia kuiua nafsi yangu, nilifika mahali nimekaribia kujinyonga. Alifanya nini? Alimpenda binti, na yeye ni maskini, na binti yotoka katika familia ya kitajiri, akenda kumposa akakataliwa, akawa iwasumbuka na binti amempenda kwa dhati. Binti akaolewa na mtu mwingine mwenye nafasi, na yeye akasema, akawa daktari, akawa na pesa zake, akawa ana lazima ampoe yule binti katika ndoa amuoe, bado mapenzi yamsumbua. Lakini binti akamwambia, la, siwezi kutoka katika ndoa yangu. Kwa bahati mbaya, wasema wenyewe, yule mume na mkewe, yule binti wakapata ajali. Hospitali waliopelekwa ni hii hii ya huyu bwana. Huyu bwana ndiye mwenye kumtibu. Amtibu nani? Amtibu mtu ambaye yuwaishi na mwanamke anayempenda yeye. Helani wewe, kwani watabaki hai huyu? Yaani mimi nimemkosa fulani kumpooa kwa sababu ya huyu, na huyu leo ameletwa hospitalini kwangu, hali yake si nzuri, na mwenye kumrejeshea uhai ni mimi, na ninao uwezo wa kumrejeshea. Lakini nikimrejeshea uhai ni kwamba huyu mwanamke simpati. Yule bwana asema mimi nikammaliza, nikamuua. Lakini asema nimemuua nikitarajia ya kuwa binti nitamuoa, mwanamke nitamuoa mimi baada ya kumuua. Asema na toba, nilimuoa mwanamke, lakini dhamiri ikaanza kumsuta kwamba umenifanya si sawa. Dhamiri ikamsuta mpaka akakaribia kujiua. Leo sikupata washauri kumshauri wamrejeshe katika ile hali yake ya kawaida.
hivyo ndugu zangu, kila mmoja katika sisi ana koti ya dhamiri. Mahkamatu dhamir ni koti ndogo, iko ndani ya moyo wako. Ukiisikiliza utafaulu koti kubwa siku ya kiyama. Lakini dhamiri yako, mahkama yako ya dhamiri, usipoisikiliza, ujue katika koti ya Mwenyezi Mungu hakuna apili wala hakuna kulaumiwa, ni malipo ala tu, ni malipo moja kwa moja. Ndugu zangu, hii dhamiri huja ikafa. Ni wakati gani dhamiri hufa? Dhamiri hufa wakati wa imekukanya hukusikia. Dhamiri leo imekukanya ufanye madhambi, lakini hukusikiza ukafanya. Imekukanya kesho ufanye madhambi, hukusikia ukafanya. Ile dhamiri yako huenda ikafikia mahali na ile dhamiri nayo ikafa, ikawa haikukanyi tena. Ile dhamiri hufikia mahali kama haikukanyi, na ndio ukamwona mtu yuafanya tu, yule unayemwona yuafanya hajui kurudi nyuma, ni kwa sababu dhamiri yake imemfikisha pale, imekufa. Na kibaya zaidi, ndugu zangu, kumaliza mambo yetu, kibaya zaidi, dhamiri ikifa huyachukua yale mabaya yakageuka ukayaona ni mazuri. Hata watu wakikutolea mawaidha kuwa ni mabaya, utaona kwamba hawa watu hawaelewi unaoelewa ni wewe. Nabii Luti si alitumilizwa kwa watu ambao walitosheka waume kwa waume? Yani wewe vile unavyoketi ukamwangalia binti ameumbika, ukasema ya reti mkimtia mkononi huyu. Sasa na wao walikuwa wakiketi akimwangalia mtoto wa kiume, asema ya Rabbi, yani Mungu hapa ameumba hapa, amwangalia nani? Amwangalia mwanamume mwenzake, nikamtia mkononi huyu, mimi nitakuwa nimefaulu hapa duniani. Mwenyezi Mungu akawapelekea Nabii Luti, hawakusikia. Nasi kwamba wanawake walikuwa hakuna, walikuweko, lakini walikuwa hawana habari kabisa na wanawake. Mwenyezi Mungu alipotaka kuangamiza akaleta malaika watatu, hawakuja kwa sura ya vizere, walikuja sura za vibarobaro vizuri ajabu. Wale mabwana walipoona malaika na hawajua ni malaika, wao wajua ni wageni wamemtembelea Luti, wakajua mali mpya imeingia, tena mali safi imeingia mjini, haijafunguliwa neno la sokoni, sio utaambia hii mali haijafunguliwa. Kwa hivyo hii ni mali mpya. Nabii Luti wakati wa wakanya wasiwafanyie machafu wale wageni wake, na kipindi kile Nabii Luti hajajua kuwa ni malaika. Lau angelijua hata asingelisumbuka kama yeye, alifikiria ni wageni kweli. Sasa wakati Nabii Luti yasukumana na watu wake, wale malaika watatu wamwangalia Nabii Luti na kumsikitikia. Mmoja katika wale malaika ni Jibril. Jibril akamwambia Nabii Luti, akamwambia waache, sisi tupo watosheleza. Ndio akajua kumbe hawa malaika hawa. Sasa nataka nikupe yale majibu. Nabii Luti aliwaambia jamaa zake, haulai banati hunna ataharu lakum in kuntum fa'ilin. Jamaa, mabinti zangu hawa, mabinti wazuri, leo nataka kufanya hayo mambo yenu mnatofanyia mabinti. Oweni mabinti, na kusema haulai banati, si mabinti zake wa kuwazaa. Nabii Luti alikuwa na watoto wawili wa kike. Je, mji mzima wangelewa watu wawili? Alikusudia mabinti wa pale mjini, kwa sababu mtumi ni baba wa wale aliyetumilizwa kwao. Jawabu la wale mabwana, angalie sasa, ile dhamiri imebadilika, machafu yaonekana ni mazuri. Wale mabwana walimwambia Nabii Luti, walimwambia laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi wa innaka la ta'lamu ma nurid. Vile wajua kwamba sisi hatuna kama haki na hawa wasichana, yani hatuna haki kabisa, hatuna matamanio kabisa. Hata mwanamke akabakia uchi, hatuna matamanio. Lakini tukitakacho sisi, wewe wakijua, wanaotupa matamanio ni hao walioko huko ndani. Yani uchafu wale mabwana waliugeuza wakauona ndio usawa, kwa sababu dhamiri ikifa mwanadamu hufikia mahali kama hapo. Ndugu zangu,
hakuna watu waliokuwa na dhamiri hai kama dhamiri kama maswahaba wa Mtume Muhammad. Na ndiye Mtume alipokufa Sayyidina Abu Bakar alipotawali alimshika Sayyidina Umar akamwambia, wewe utakuwa ni kadhi wa hapa Madina, kadhi, kesi zote zisije kwangu, kesi zote zije kwako. Sayyidina Umar akaketi mwaka mzima hana kesi anayosikiliza. Mwaka mzima hakuna watu walioshtakiana, yani hakuna mtu anayesema nimeibiwa, hakuna mtu anayesema binti yangu ameziniwa, hakuna mtu anayesema nimedhulumiwa. Na Sayyidina Umar ni kadhi, ameketi angojea kuwa hukumu watu, na hakuna wanaokuja kushtakiana. Sayyidina Umar akaondoka akaenda kwa Sayyidina Abubakar akamwambia, kuanzia leo nimejiuzulu, sitaki tena kazi ya ukadhi. Sayyidina Abubakar amuuliza, umechoka? Yani kesi zimekuwa nyingi mpaka umechoka? Akamwambia, la, ikiwa nimekaa mwaka mzima hakuna kesi, tafsiri yake ni kwamba hawa watu dhamiri zao za wakanya. Yani mtu akitaka kuiba dhamiri amwambia si vizuri, haibu. Yani mtu akiona binti akitaka kufanya naye machafu dhamiri yake yamkanya. Mtu akitaka kumpiga mtu dhamiri yake yamkanya. Sasa hivi na Umar ameketi haoni kesi, hasa aona kwa nini mimi nikae naitwa kadhi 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 wakati hakuna hao watu wa kuhukumiwa? Ni kwa sababu dhamiri zao zilikuwa hai. Ndugu zangu tukufu wa Islamu, tumetangulia kusema kila mmoja katika sisi ana vitu sita Mungu amekuumba navyo. Hakikisha visife ndani yako, kwa sababu vikifa utarudi chini. Tumesema kila mmoja katika sisi ana kitu chaitwa fitra maumbile. Kila na fitra tumesema ya kuamrisha katika mambo mazuri. Kila mmoja katika sisi ameumbwa na akili, akili ya kubainishia hili ni zuri, hili ni baya. Kila mmoja katika sisi ameumbwa na irada, maamuzi. Lolote unalofanya ni maamuzi yako, na ndio utakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya maamuzi yako. Kila mmoja katika sisi ameumbwa na dhamiri hii ambayo kama tunaizungumza. Kila mmoja katika sisi ameumbwa na hawa, ameumbwa na matamanio. Na kila mmoja katika sisi ameumbwa na ile nyingine ya sita ambayo inatoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameumba nayo ambayo tunaiita al-fuad. Al-fuad, na tunasema si huu moyo unaopampu damu, la, ni moyo sampuli nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Al-Qur'an katika makadhaba al-fuad mara. Haya mambo sita ambayo Mungu amekuumba nayo huyaoni, lakini unayo ndani yake. Ukiyalea vizuri na ukiyashika vizuri, katika ile aya laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, wewe utakuwa ni mmoja wao. Na ikiwa haya mambo sita utayaua, akili ikikwambia usifanye wewe utafanya, dhamiri ikikukataza, irada ikikwambia enda mahali pazuri ukaenda mahali pabaya, ukiyafanya haya mambo na ukiua dhamiri, ukiyaua haya mambo sita, utakuwa wewe thumma radadnahu asfala safilin, utashuka ushuke ushuke, na ujue ukifika safilina kabisa, wewe na mbuzi na ng'ombe huna tofauti. In hum illa kal an'ami bal hum adallu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.